Amina. Kabla ya kuleta ujumbe wa leo, nataka niombe washiriki saa 8 tuweze kurudi. Saa 8 kwa uwezo wa Bwana italeta mafundisho ya roho ya unabii. Na lengo la kuleta somo hili leo haswa ni kuweza kuwatahadharisha washiriki wetu dhidi ya ujumbe wa uongo ambao unaonezwa wakati wa sasa. Imefika kipindi cha ukengeufu ambao Yesu aliutabiri. Tume Paulo aliutabiri. Tume Petro aliutabiri. Paulo akimwondokea Timotheo alitabiri ya kwamba kuna kipindi kitafika na watu watayaacha mafundisho ya kweli, watajiunga na imani za uongo. Na mafundisho hayo yamechacha ndani ya kanisa la Seventh Day Adventist. Na ndio maana najua wengi wenu mnajua kuna makundi yamejiondoa katika body ya Seventh Day Adventist, wakajita majina yao na wanavuta washiriki kuwatoa ndani ya kanisa kwenda katika Boost Independent Ministries. Kwa wale ambao ni wapenzi wa AMR, wengi wenu mnamfuata Francis Ndacha katika Facebook. Francis Ndacha amekengeuka na kuiacha kanisa. Na hivi tunapozungumza ameanzisha ministry yake ambayo inaitwa SDA Remnant Church. Kabla ya kuliita hivyo, aliita Present Truth Church. Akalibadilisha akaita SDA Remnant Church. Saa hii akileta muhadhara, na anapanga kuleta muhadhara wiki hii, atakuwa Likoni kuanzia tarehe 8, na kuna mpango ya kwamba aje Mikindani aweke muhadhara. Na muhadhara wake akiweka, anadili na Waislamu kwanza, kisha anaingia katika kulishambulia kanisa la Wasabato. Washiriki wengi wa kanisa letu, wengi wameliacha kanisa, wakamfuata Ndacha kwa mafundisho ya uongo kwa sababu hawajui kweli. Nataka kuwachallenge washiriki. Tumepewa utajiri wa vitabu vya roho nabii. Hakuna ujumbe ambao waadventista wa Sabato wajapewa na Mungu. Lakini jumbe hizi hatuzisomi. Akitokea mtu ambaye amesoma kidogo vitabu vya roho nabii, akikwambia chochote aseme dada wewe amesema hivi, kwa sababu wewe ujui utamwandamia. Hivi tunavyoongea kuna zaidi ya madhehebu 1030. Yes. Yametoka katika kanisa la Seventh Day Adventist. Ikiwa atakuja Mikindani, takuja. Usiende kunyosha sumu. Lakini usimbo